Mji wa matarajio sura ya 8. Asubuhi hiyo, lango la shirika la vijana wetu wapate ajira lilianza kufunguliwa mapema. Mgeni wa kwanza alikuwa Dina. Alifika hapo alfajiri na mapema. Amemleta mvulana mmoja kwa mahojiano. Huyu alikuwa asafirishwa Yemen ambako ajira ilikuwa imepatikana. Mwenye shirika hili alimshukuru Dina kwa msaada wake wa mara kwa mara. Alimlipa ujira wake na kuagana naye anatarajiwa kumuona baada ya muda mfupi akimleta msichana kutoka kijijini. Dina mwenyewe alikuwa amemwambia mwenye shirika kwamba msichana huyu alikuwa wa aila yake. Alikuwa ni mtoto wa ndugu yake watoka nitoke. Mwenye shirika alikuwa amesema kwamba mtoto huyu angefaa zaidi kwa mteja wake mmoja aliyekuwa na mtoto aliyehitaji utunzaji wa makini zaidi. Kama walivyokuwa wameahidiana, Dina na Herina walifika kwenye shirika hilo saa 5 kamili. Ulikuwa mwendo wa takriban dakika 15, lakini Herina aliona safari hiyo kuwa ndefu kuliko ile ya kutoka Tangamo hadi mji wa matarajio kwa gari moshi. Urefu wenyewe haukutokana tu na taharuki kuhusu yale ambayo yalikuwa yanamgojea. Lugha ya mafumbo ambayo shangazi na yule bwana aliyekuwa akiendesha gari walikuwa wakitumia. Herina alihisi kwamba watu hawa walikuwa wanamsema yeye. Hakuelewa mengi kati ya yale waliyosema. Hata hivyo, kuna wakati alimsikia shangazi yake akisema, hatuwezi kugawana nusu binusu. Kumbuka hata rubuni ulipata wewe. Mimi sijapata chochote cha maana kutoka kwa huyu. Yule wa asubuhi nakubaliana na wewe. Angekuwa mtu mwenye mazoea ya kuapa, Herina angeapa kwamba huyu aliyekuwa akizungumziwa alikuwa yeye. Sasa shaka yake kumhusu shangazie ilizidi kuongezeka. Hakuwa na hakika kama ni kazi aliyoitiwa au alikuwa anaenda kuuzwa. Alijituliza tu kwa kujiambia kwamba hakuna msiba mwingine ambao ungekuwa mkubwa zaidi ya msiba wa kuondoka kwao. Alishusha pumzi ndefu akiwa huko nyuma alikoketi na kupiga kikoko hafifu ambacho kiliwashughulisha kiasi waliokuwa wameketi hapo mbele. Herina na shangazie waliingia afisini mwenye shirika hili. Dina alimsabahi mama mmoja ambaye alikuwa ameketi kwenye dawati kubwa. Dina hakumjua mama huyo, lakini alishuku kwamba ndiye ambaye alihitaji mfanyakazi wa nyumbani. Dina na Herina walikaribishwa na kujulishwa kwa mama huyo ambaye aliitwa Jemima. Herina aliambiwa kwamba mama huyo alikuwa na duka la kuuzia bidhaa anuwai hapo mji wa matarajio. Aliambiwa kwamba atakuwa akimsaidia mama huyo. Jemima alimtazama Herina kwa macho yenye huruma. Macho ya mama huyo yalilenga kipaji cha Herina na kupenya hadi rohoni mwake. Alisafisha koo na kusema, hujambo, mimi naitwa Herina. Shikamoo mama, alisema Herina. Marahaba mwanangu, habari za utokako? Jemima aliuliza. Njema mama, alisema Herina. Dina alianza kuingiwa na wasiwasi kuhusu uhusiano mwema uliokuwa unaanza kujijenga kati ya mama huyu na Herina. Alihofia kwamba huenda mama huyu akafumwa na mshale wa huruma na kumwachilia Herina arudi nyumbani. Najua umeambiwa jina langu, niruhusu nikufahamishe tena. Mimi naitwa Jemima. Huenda shangazi yako hapa tayari ameshakwambia ni mimi ni naye hitaji msaidizi, Jemima alisema. Herina alinyamaza huku akimwangalia shangazi yake. Basi, bi mdogo, ni mimi. Najua umeambiwa kwamba nina kiduka ambacho kinauzwa bidhaa huko mjini. Nina kazi nyingine ya kitaalamu ambayo mimi hufanya. Nitakwambia mengi zaidi baadaye, pengine tukifika nyumbani. Awali nilikuwa ninahitaji msaidizi kwenye duka hilo, ila naona kwamba msaada ambao ninahitaji zaidi ni juu ya mwanangu Jeff. Ana umri wa miaka 3 sasa, ila ana changamoto mbalimbali ambazo zinamhitaji mtu kumsaidia. Wamekuwa wakija wasichana wengi waliokomaa na wengine wabichi. Hata hivyo hawakai. Kuna wale ambao wanajaribu siku moja na kushindwa. Wanajiendea bila hata kunipa notisi. Jemima alimwambia Herina kwa masikitiko makuu. Herina alimtazama mama huyu kwa huruma. Alishangaa kwamba hata hao wenye pesa huwa na matatizo. Alitikisa kichwa tu bila kusema lolote. Jemima aliona unyonge kwenye macho ya Herina. Alishusha pumzi na kuendelea kuzungumza huku akimtizama Herina. Amesahau kwamba Herina alikuwa ameandamana na shangazi yake. Una umri wa miaka mingapi? Umekamilisha masomo yako? Je, una kitambulisho? Jemima aliuliza maswali haya huku akishusha
akishuku kuwa msichana huyu hakuwa na kitambulisho. Ingawa Herina alionekana kama aliyekomaa kimawazo, mtu aliyemchungua kwa makini angeweza kung'amua kwamba alikuwa mchanga sana. Herina hakusema lolote. Alilofanya ni kupitisha macho yake kutoka kwa Jemima hadi kwa shangazi yake. Yalipofika kwa shangazi yake, alitua hapo. Nikana kwamba macho yake yalimtaka shangazi ajibu maswali hayo. Nikana kwamba yalikuwa yanamhukumu. Moyo wa shangazi ulienda mbio. Alihisi kwamba mama huyu alikuwa ameanza kumtia kwenye mtihani mgumu. Kabla ya Dina kutoa kauli ya kujitetea, Jemima alizungumza tena. Bi mdogo, unasemaje? Mama, alisema Herina. Mimi ninaweza kuifanya kazi ambayo utanipa. Nadhani hata huyo mtoto usemaye, ukinifundisha namna ya kumtunza, nitaweza tu. Unaweza kuniamini mama? Herina alikamilisha kauli yake na kumtizama Jemima kana kwamba anangojea hukumu kutoka kwake. Jemima aliyasikiliza kwa makini maneno ya Herina. Alimtizama tena. Nusra amwambia kwamba alikuwa amewaamini wengi kama yeye, akawaachia nyumba yake waisimamie na kuiendesha. Hata hivyo, aliyopata ni fadhila za punda. Alipomtazama Herina tena na kuwaza kwa kina, aliona kwamba lazima kulikuwa na sababu kubwa ya mtoto huyu kuchukuliwa kutoka kwa kijijini na kuja kutumikishwa mjini. Kwa kweli, shangazi yako hapa alikuwa anasema umefikisha umri wa miaka 18. Alikuwa pia ametuarifu kwamba ulikuwa umekamilisha masomo yako ya shule ya upili. Sikuona kizuizi chochote cha kukuajiri. Itokeapo kwamba hujafikisha umri unaohitajika, sijui nitafanya nini. Sijui kama ni macho yangu yananipiga chenga, lakini kidogo naona. Je, kauli yako shangazi ni ipi? Jemima alimuuliza Dina bila hata kumtizama. Mimi sina kauli. Aliyetaka kazi ni huyu. Aliwatuma wazee wake kwangu nimtafutie kazi. Hii ndiyo iliyopatikana. Huyu ndiye mfanya kazi. Stakabadhi zake nimempa mwenye shirika hili. Hata hicho kitambulisho anacho mwenye shirika. Sasa nyinyi wawili amueni. Dina alisema haya haraka haraka na kwa sauti ya chini kana kwamba anachelea kusikika. Herina alimkazia macho shangazi yake kwa mshangao uliojiandika usoni mwake. Jemima aliuona mtizamo wa Herina na kuingiwa na wasiwasi zaidi. Mama, mimi nimeshakwambia kwamba nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuifanya kazi ambayo utaniagiza. Kama utaridhia hili, unaweza kuniajiri. Kama haitawezekana, nitarudi nyumbani kwa mama yangu, Herina alisema. Maneno haya ya Herina yalimshtua Dina zaidi. Aliona mipango yake ikitibukia hapo hapo mbele ya uso wake. Bi mdogo, nimekusikiliza kwa makini. Ikiwa kweli ni wewe uliamua kuitafuta kazi hii, sharti una sababu za kutosha. Mimi nitakuajiri, ila kumbuka kwamba si ile kazi ya hapo dukani ambayo ulikuwa umeahidiwa. Hiyo itabidi nitafute mtu mwingine. Ni kazi ya nyumbani, si kazi rahisi na si kazi ngumu vile. Unachohitaji kuwa nacho ni mtazamo chanya, Jemima alimwambia Herina. Asante sana mam. Ninakuahidi kwamba nitajitahidi kulingana na uwezo wangu. Kuhusu kitambulisho, hilo lisikushughulishe mno. Yote yatatengenea, Herina alisema. Jemima alitikisa kichwa, ishara ya kukubaliana na maneno ya Herina. Shangazi naye alishusha pumzi ndefu. Alimwambia bibi huyu kwamba yeye alikuwa amekamilisha kazi yake. Alikuwa amemtafutia binti kazi. Mradi binti mwenyewe alikuwa mikononi mwa Jemima, yeye alikuwa radhi kuondoka baada ya kupokea wajira wake wa mwisho. Aliwakumbusha Jemima na Herina kwamba iwapo ingetokea mkono wa sheria umtafute Herina na kumpata kwa Jemima, asitokea yeyote wa kumnyoshea kidole cha lawama. Jemima alishangazwa na onyo hilo. Serikali ingemtafutia nini ilhali mtoto alikuwa amefikisha umri unaohitajika? Hata hivyo, hakujibu lolote. Alikuwa amezoea vitisho vya matapeli kama huyu. Baada ya kumhoji Herina, Jemima alikuwa amefanya uamuzi kuhusu hatima ya mtoto huyu. Hakuhitaji kumwambia yoyote kuhusu uamuzi huo. Ilikuwa siri yake na Maulana. Baada ya Jemima kujaza stakabadhi hii na ile katika shirika hilo, aliandamana na Herina hadi nyumbani kwake. Bababu aliyevalia mavazi yaliyoandikwa
Ultimate Security aliwafungulia lango na kuwapungia mkono. Jemima alimwashiria Herina waingie ndani. Nyumba yenyewe ilikuwa jumba hasa, lilipatikana katika mtaa wa kifahari wa Nyati. Mtaa huu ulipakana na kitongoji duni cha Zongomwea. Huko ndiko wakazi wa Nyati walikopata wafanyakazi wa nyumbani. Ni jumba ambalo lilisimama kwa bwebwe kwenye kiwanja cha ekari moja. Ukilinganisha na mengine katika mtaa huu, hayo mengine yalionekana kama vijumba. Herina alipoliona jumba hilo alimwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu za kutekeleza majukumu yake. Kwa makadirio ya haraka, jumba hilo lilikuwa na vyumba visivyopungua 8 bila kuhesabu ile nyumba ya wageni iliyokuwa ubavuni mwa kasri hili. Alitazama tena jumba hilo kwa mshangao. Japo huku kwao walikuwa na nyumba yenye sakafu ya saruji, nyumba yenyewe ilikuwa ndogo sana. Hilo la Jemima lilikuwa mara 10 ya kichumba chao. Herina alizoea kukifuta vumbi kijumba chao na kukipiga deki kwa muda usiozidi dakika 40. Alipotazama jumba la mwajiri wake, alikadiria kwamba ingemchukua kutwa nzima kupiga deki baadhi ya vyumba vyake. Hata hivyo, mambo yalienda kinyume na alivyotarajia. Herina, kama uonavyo, nyumba yangu ndiyo hii. Hata hivyo, ninataka nikufumbulie kwamba kila mfanyakazi katika nyumba hii ana wajibu wake. Tumeandikiana maktaba na kila mmoja. Pia tumeandikiana shabaha ambazo kila mmoja wao na hata mimi binafsi sharti tulenge kutimiza. Kuna mpishi, kuna mfanyakazi wa kupiga nyumba deki, kuna wa kutunza huko nje, wakupalilia bustani na kulegeta ua. Yule wa kutunza nje ndiye aliyeitunza pia ile guest wing. Wote utakuja kuwajua. Nina watoto wengine 3 ambao ni watu wazima. 2 wanafanya kazi hapa mjini, mwingine yumo chuoni. Hata hivyo, hao hujifanyia shughuli zao. Kila mmoja hujifulia nguo zake na kujisafishia chumba chake. Wamefanya hivyo tangu wakiwa wachanga. Siku hizi ikitokea kwamba wanahitaji kula chakula ambacho mpishi hawezi kupika, wao wenyewe huingia jikoni wakajipikia. Kwa hakika, mara nyingi wao humsaidia mpishi. Kama nilivyokuambia tukiwa kule, msaada ninaohitaji ni wa kumtunza huyu mwanangu Jeff. Hiyo ndiyo kazi ambayo nitakutengea. Mwanangu ni johari kwa familia hii. Furaha yake ndiyo furaha ya familia nzima. Hutafanya kazi nyingine isipokuwa pale tu unapohisi kwamba unataka kuwasaidia wenzako. Jemima alikamilisha maelezo yake marefu. Ndiyo mama, kama nilivyokuambia, niko tayari kufanya kazi yoyote kwenye nyumba hii, bora isiwe ya kuniumbua, alisema Herina. Lile neno kuniumbua, Herina alilitamka kwa mkazo ambao ulishtua mwajiri wake mtarajiwa. Herina aliona hofu ya mwajiri wake na kumhakikishia kwamba kamwe kumtuzia mwana huyo wake hakukuwa kujiumbua. Alisema kwamba huko ndiko kujiongezea hadhi kama kiumbe. Huo ndio ubinadamu. Jemima alishangazwa na hekima na upevu wa mawazo wa Herina. Hakuacha kujiuliza, huyu ni nani hasa? Huyu ni mtoto wa nani? Mbona ninahisi kuna fumbo hapa ambalo linahitaji kufumbuliwa? Baada ya kuwaza haya, Jemima alimzunguka tena Herina. Baada ya kuwaza haya, Jemima alizungumza tena na Herina. Asante sana mwanangu. Asante kwa kunihakikishia kwamba u tayari kunisaidia kumtuza mwanangu. Jemima alimwambia Herina huku akivizuia vipira vya machozi ambavyo vilikuwa vinatunga machoni mwake. Alimwambia Herina kwamba alihitaji kupumzika kabla hajamweleza kuhusu namna atakavyo mtunza Jeff. Alimwambia Herina achukue kisanduku na mkoba wake ambavyo vilikuwa vimetulia kwenye sakafu ya vigae vya kupendeza. Walipanda vidato vya kasri hili hadi ghorofa ya 3. Herina aliajibia jumba hili zaidi. Kumbe lilikuwa kubwa hata kuliko alivyofikiria. Jemima alimwambia Herina kwamba angetumia chumba ambacho kilikuwa katika ghorofa hii. Chumba hicho kilikuwa karibu na kile cha Jeff. Kilikuwa pia karibu na chumba cha Jemima. Ninaona hapa patakufaa zaidi. Tulipoijenga nyumba hii, tulitarajia kwamba chumba hiki kingekuwa cha binti yetu. Hata hivyo, hatukujaliwa na mtoto wa kike. Inavyoonekana, Mungu ametuleta hapa uwe binti yetu. Kitumia hiki hakijawahi kutumiwa na yote kama chumba cha kulala. Kina nafasi ya wewe kuyafanyia mambo yako. Kina meza ya kusomea. Hapa utakuwa karibu na mtoto pia. Wakati ambako
wako niko karibu, tutasaidiana kumtunza usiku. Japo kwa kweli huyu si mtoto msumbufu, Jemima alimwambia Herina. Herina aliduaa. Hiki kilikuwa chumba kikubwa mno. Alijiona kama asiyestahili kuishi katika chumba cha kiwango hiki, lakini akajizuia kusema kitu. Nilikuwa nimempigia Jalali dua kwamba anikutanishe na mwajiri nitakaye sikilizana naye. Tangu asubuhi, dua hii inaonekana imeanza kujibiwa. Nami hapa nisiye na imani ninaanza kushuku dhamani yangu, Herina alijisemea. Hapo Herina alimtizama mama huyu aliyekuwa amesimama karibu na kabati la nguo la chumba chake. Uso wake ulishabihiana na wa mama yake. Alitaka kutamka kwa kinywa kipana kwamba mama huyu alimkumbusha mama yake mzazi, lakini akajidhibiti. Asante mama, hiki ni chumba kizuri sana. Mimi mwenyewe nitakuwa nikikipiga deki na kuvipanga vitu vilivyomo. Takipiga deki kile chumba cha mtoto pia, Herina alimwambia mwajiri wake. Jemima alicheka kidogo. Alishangaa vipi msichana huyu anaweza kuzungumzia mtoto ambaye hata hajamtia machoni. Hata hivyo, alikuwa na imani na Herina. Alikuwa radhi kumsaidia kwa vyovyote vile ili aimudu kazi yake pale nyumbani. Siku hiyo, Jemima hakumtarajia Herina aifanye kazi yoyote. Alikuwa amemtengea Herina siku yenyewe ili kujifahamisha na mazingira ya pale. Jemima alimpa Herina nafasi kwanza ajifahamishe na chumba chake na kupanga nguo zake kwenye kabati. Kwa hivyo, Herina alikuwa na muda wa kujipumzisha kabla ya Jemima kumpeleka kwenye chumba cha mtoto. Jemima aliondoka na kumwacha Herina hapo chumbani. Herina alisimama katikati mwa chumba hicho bila kuwaza lolote. Matendo ya bibi huyu yalikuwa yamemshangaza mno. Machozi fufutende yalimtiririka machoni. Haya hayakuwa machozi ya huzuni, yalikuwa machozi ya furaha, yalikuwa machozi ya tumaini, yalikuwa machozi ya matarajio. Hata alipokuwa anatoa nguo zake kwenye kisanduku chake na kuziweka kwenye kabati lililokuwa humo, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake. Alitaka kumkimbilia bibi huyu na kumfungulia moyo wake, amwambie matamanio yake na taabu na mashaka yake. Alikitazama cheti kilichoonyesha alivyohitimu katika tathmini ya kitaifa ya gredi ya 6. Alikitazama cheti kilichoonyesha kwamba alikuwa amekamilisha masomo ya shule ya msingi. Alikitazama cheti chake cha kuzaliwa. Alisoma tarehe na mwaka wa kuzaliwa na kusema kwa sauti, sijui shangazi alitoa wapi hiki kitambulisho. Alikitazama tena cheti hicho. Alipoona jina Makali, alishikwa na msisimo mkubwa. Alichukua barua ya mwaliko wa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Alikumbatia kwa muda kwenye kifua chake. Chozi moto lilimlenga machoni. Alitazama barua hiyo kwa muda, kisha akashusha pumzi na kusema, walionitenda haya walinikwaza tu, hawajaniangusha. Herina alimaliza kupanga vitu chumbani na kuingia bafuni kuoga. Baada ya hapo, alifanya mazoezi ya dakika chache kisha akafanya ibada yake ya jioni. Siku hiyo, aliamua kufanya ibada yake kabla ya mtoto kuamka. Alijiambia kwamba angefanya sala fupi tu kabla ya kulala. Herina alikuwa katika harakati za kumaliza ibada yake alipomsikia Jemima akibisha. Alimfungulia mama huyo kwa haya. Aliingia chumbani mwake ili kuhakikisha kwamba kilikuwa nadhifu. Tangu utotoni, Herina alipenda kuishi katika mazingira safi. Huyu bwana mdogo ameamka. Sasa ninaweza kukutambulisha, Jemima alimwambia Herina huku akimwashiria wafuatane chumbani alimokuwa mtoto. Mwisho wa sura ya 9. Tupatane katika video hiyo nyingine katika sura ya 9.